Kama nilivyotangulia kusema kwamba leo ni siku ya Arafa, na ni siku ambayo kule Arafa Mungu ameahidi kwamba tena anawashukia wale. Ushukaji anaujua mwenyewe, sisi hatuna tafsiri yake, na kuwatangazia nimekusameheni nyote, anawatangazia kule. Sasa sisi hapa tutie nia kwamba midhali Mungu anawashukia wenzetu waliokuwa Arafa na anawasamehe madhambi yao yote, na sisi hapa tulipo atusamehe madhambi yetu yote, ingawa tuko msikiti wa Manyema. Semeni amina. Basi hata hiyo yani wavivu nyewe atakutia mafuta. Yani imekuwa kama madereva bodaboda. Dereva bodaboda ukimkuta siku zote anakokota mafuta yameisha. Hivi kweli katika mji huu wa Dar es Salaam wapishiwa mafuta huko? Mkimuona dereva wa bodaboda anakokota, sio imeharibika. Katika kitu chombo kisichoharibika upesi ni bodaboda. Lakini mafuta, wewe ukenda pale kituoni kama mnazingatia mzingatii, mimi nakuchengaeni. Huwezi kwenda kituoni kwenda kupanda bodaboda ila kwanza ataitikisa anachungilia. Kweli si kweli? Hamjaona ile? Anaitikisa na anachungilia. Rola. Alafu ima atafanya moja katika mawili. Ima atamwambia yule muuza mafuta aliyokuwa karibu pale, nipe nusu. Wao nusu tu kila siku. Nipe nusu. Au akiyaona yamepepesa katika macho yake anakwenda twende. Kwa nini unakwenda wapi? Yaani anakuuliza unakwenda wapi baada ya kachungilia, alafu kayaona hivyo anakuuliza wewe unakwenda wapi mzee? Ninakwenda Mguruni. Haya tunarudi. Haya tunarudi. Sasa utakuta kwamba haya tunarudi anakupeleka yeye, wakati wa kurudi akifika Mwembe Yanga mafuta yamekwisha. Unaona hiyo? Ndio nyie. Mimi ninasema hivi, kama alivyoshuka Mwenyezi Mungu kule Arafa kuwashukia Waislamu waja wake kule Arafa na kuwatangazia nimekusameheni, na sisi tuliopo msikiti wa Manyema, ingawa hatuko Arafa, tuko msikiti wa Manyema, kama alivyowasamehe wale na sisi atusamehe. Hiyo basi unaona. Sasa mkifanya uvivu, yani mnachungilia, hata amina nani ya kuchungilia kweli kama dereva boda boda? Kitikia amina, Mungu anatutizama, sema hawa wanayataka yale niliyowapa watu wa Arafa, ngoja na wao niwape. Kwa hiyo neno amina tu. Kwa nini mmeomba dua gani hapa? Hamjaomba dua. Dua nimeomba mimi, lakini nyewe kusema amina, Mungu anaamua kukupeni, na tunaweza kushtukia kwamba tumesamehewa madhambi. Siku ya kiyama utayaona. Maana hayo tusamehewa, vile siku ya kiyama utayaona. Msema kwa ile amina ile kule ningesema amina mara 100. Kwa hiyo sisi kuna hii dua ambayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Fadhila ya dua hii ameieleza mwenyewe Bwana Mtume maeneo mengine kwamba hii kwanza sheitani kwa wiki hii yote mpaka mwezi ujao akusogelee. Kwa mwezi huu akusogelee sheitani. Kisoma hii leo, sheitani hakusogelei. Yani hawezi kuja kunambia mtu bwana tumesoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu, alafu mimi nikapanda shetani. Uwezi ukapanda shetani. Hiyo shetani wa kupanda, uwezi kupanda shetani wa kurushiwa hakupati. Watu wana maarifa ya kuwarushia wenzao shetani, hakupati. Lakini milango ya pepo inafunguliwa kwako, ingawa hustahiki kuingia peponi.
Hivi mimi na nyie hapa kwa hakika hasa hatustahiki kuingia peponi, kuanzia mie na nyie, hata mimi mwenyewe. Lakini ukisoma hii, licha ya kuwa hustahiki kuingia peponi, Mungu atakuingiza peponi. Stahiki yako kuingia motoni, lakini umesema hii inageuka sasa, inakuwa stahiki yako ni kuingia peponi. Sasa hiyo jamani, dogo hilo. Haya, kuna jambo lingine la riziki. Riziki si ndo tatizo letu hapa tulipokaa hapa. Hata kama kuna mtu anazo hela, lakini hakuna tajiri hata mmoja. Hapa tulipokaa hapa hakuna tajiri hata mmoja. Hela tu ya kula labda nayo iftari. Unaona? Na hiyo mimi nitishe hata mimi nayo iftari, au sio? Lakini tatizo la pesa tunalo, tatizo la upataji tunalo. Mmo katika nyinyi humu wengine madalali wa magari, kweli si kweli? Madalali wa magari. Wewe mmo wengine madalali wa majumba hivi, nani pala wamekufa mtu, wanainua matanga na unaulizia warithi vipi. Na kuna wengine huwa wanalala matanga pale, sio kwa wema wa ujirani, kutaka kujua ushaanza mgogoro wa mirathi au bado. Rafiki zangu madalali, kweli si kweli? Alhamdulillah. Watu wengine wanakwenda matangani pale kulala, si kwa huruma ya ujirani wenzake wamefiwa au vipi, hapana, kutaka kujua na mgogoro umeanza bado. Kwa sababu nyumba kama hizi za Kariakoo, ambazo jumba bovu kama ile pale thamani yake ni bilioni 5-6, ndio zinapouzwa sasa hivi, bilioni 5-6, adondoke pale yule mwenyewe, au si bwana? Na watoto wengine wako Afrika Kusini, wengine wako China. Weshasikia huyo mzee kadondoka, au sio bwana? Kitu cha kwanza kabisa watu wanakimbilia hati kuziweka vizuri. Na yule anaweka hati vizuri hawambii wenziwe kwamba hati imeweka vizuri. Naona anangojea kikao, na hicho kikao atasema tu haki zipo, msiwe na wasiwasi, hati zipo. Lakini wakati huo huo keshaongea na dalali, mtoto mmoja keshaongea na dalali, bwana ili jumba tukiliuza, wewe dalali una chako cha juu, je mimi unanilindaje mimi? Yani mmoja katika warithini naye anataka chake cha juu katika urithi wa baba yake mzazi, kweli si kweli? Maana yake ni kwamba watoto wa mjini mtaji wao wa maisha ni kifo cha baba yao. Watoto wa mjini mtaji wao wa maisha ni kifo cha nani? Cha baba yao. Afe wao, ndo hapo wanaona sasa maisha wataanzia hapo. Na kweli bilioni 1, bilioni 5, bilioni 6, mko watu watatu, mtaji ambao mtaje. Na ndio maana kuna watu inshallah anakuwa na wake wawili na reserve wawili watatu, reserve wawili wadogo, reserve zote wawili wadogo. Ile timu iliyokuwa pale katika benchi ina watu wengi kweli kweli, wanaocheza 11, wazidi 11, na usajili wachezaji 30. Kwa hiyo ukiwatoa 11 ukiwatia uwanjani waliobakia kwa ngapi? Ndio watu wanaofanya. Yaani wanawake wa nje lazima, kama mtu akapata hela ya urithi, lazima wanawake wa nje wanakuwa wengi kuliko wake wa halali. Huo ndio hakika wa mjini. Sisi tuko wote hapa mjini. Sasa jua lisichwe, wasiondoke kule Arafa, na Mungu asiamue vingine. Namuomba Mwenyezi Mungu kwa hizi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, tunazosoma hapa. Mungu atutengenezee mambo yetu yote, lakini Mungu amlinde Mama Samia Suluhu Hassan na kedi za wenye kedi katika nchi hii. Tunasoma hizi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ailinde Mungu Tanzania, na sisi tuliopo hapa msikitini, Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu. Lakini kubwa lao
Mungu amlinde Mama Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake wema. Mungu awalinde na kedi za wenye kedi, kwa sababu kedi jamani bado zinaendelea, zipo kedi, nakwambieni zinaendelea dhidi ya huyu mama, zipo. Na manake kedi zenyewe zinazoendelea dhidi ya huyu mama, na sisi tulioko huku zinatuhusu, na sisi zinatuhusu. Kwa hiyo tunapomwombea mama, manake tunaiombea nchi yetu yote na tunajiombea na sisi wenyewe. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Tumefanya tendo jema alilolifundisha Bwana Mtume, tutawassal sasa. Kutokea sasa tuanze kutawassal. Namna ya kutawassal tunakufundisheni kwamba tumwambie Mungu, we Mungu we, ikiwa umetukubalia jambo letu hili tulilofanya, tunaomba utufanyie kadha. Kila mmoja na lake. Kuna mtu mwingine kakwama, anataka kuoa mke wa pili, kadhibitiwa na mke wa kwanza. Hiyo ipo hiyo. Unataka kumfungua hiyo. Maana mke mmoja msukue na analo lilomtaka.
Watu wengine imewataka hiyo tu, wallahi, japo kuwa halina maana sana, lakini ndio limewataka. Anataka mke mwingine, lakini huyu hapa mkali, tumie. Lakini na nyinyi nyote mna mambo yenu msio yasema, mna mambo yenu msio yasema, na mna haja zenu ambazo ziko katika mioyo yenu. Mwenyezi Mungu akutengenezeni leo. Tunamuomba Mungu leo atutengenezee leo. Mungu anaweza, hawezi? Anaweza. Leo Mungu akutengenezeni haja zenu leo. Ingawa Mungu mtume anakataza kufanya haraka, lakini wallahi sisi hatuna subira. Sisi wanyonge tunataka mambo yetu leo yawe mazuri leo. Mungu kila mmoja aondoke hapa jambo lake liwe zuri. Kwa hiyo kwa amali hizi tulizofanya, Mwenyezi Mungu amlinde Mama Samia Suluhu Hassan na maadui zake, amlinde pia mkuu wa mkoa huyu Chalamila, rafiki yangu Chalamila. Mwenyezi Mungu amlinde na mahasidi wote, aendelee kukaa hapa Dar es Salaam mpaka achoke mwenyewe. Unasikia bana, Chalamila. Kwa nini namuombea dua Chalamila? Kwa sababu mkuu wa mkoa na watu wake lazima wapo. Haiwezekani tukae hapa yake watu wetu wanatulinda. Unaona? Wanatulinda. Chaka hapo hapa juu kifanye chochote mimi hapa tu tayari. Wao ndio wanatokeza. Sasa padogo hapa. Kwa hiyo hiyo nani wanatulinda. Kwa hiyo mkuu wa mkoa Mwenyezi Mungu na wakuu wa vyombo vya usalama wote wa mkoa wa Dar es Salaam na wa taifa, Mwenyezi Mungu awalinde wote. Mungu awape baraka wote. Mungu awajalie kheri wote. Na nchi yetu Mwenyezi Mungu aiendelezee amani yake na utulivu wake. Tuendelee kutulia, tufanye kila mmoja afanye lile analotaka kulifanya. Unaona hivyo? Na mimi nina langu la moyoni, hilo silisemi. Mwenyezi Mungu ya Rabbi anikidhie. Hilo sisemi, hilo maskini, yani nanihuzunisha kulisema hapa. Lakini Mwenyezi Mungu analijua. Mungu anajua niko katika dhiki gani hivi sasa hivi. Namuomba Mwenyezi Mungu aniondoshe dhiki hii ambayo hii na dhiki nyingine ya Rabbul Alamin. Hiyo ndio tulivyoambiwa tumwambie Mungu, na tumetawassal kwa amali yetu. Baada ya hapa kila mmoja matuta siulize sasa dua bado. Ile tuosoma ndio dua yenyewe moja kwa moja ile, yani ile tuosoma hiyo mara 100 hii ndio dua yenyewe ambayo mtume amesema afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, ndio mpaka mwisho. Sasa mimi nitaweza kuleta kitu kilichokuwa bora kuliko hichi? Sasa hii aliyosifia mwenyewe kwa ndio bora, ndio hiyo tunatawassali nayo. Tunatawassal kwa Mwenyezi Mungu atutengenezee, alafu Mungu atupunguzie spidi ya kuzeeka. Mzee wote Mungu akupunguzie spidi ya kuzeeka ya Rabbi. Na mzee Saidi Mungu akupunguzie spidi ya kuzeeka. Alhamdulillah, usizeeke sana. Unaona hivyo, lakini pia usitamani tena kutaka kuoa binti vidogo vitakusumbua. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mungu atujalie tuonane kesho saa 1 hapa tusali Idi. Nataka watu wote tuje kusali Idi katika msikiti wa Manyema kesho. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na